Na bila shaka hayo ni baadhi ya masaibu ambayo Wakenya wengi wanapitia katika baadhi ya county, wengi wakenda kutafuta ajira katika mataifa ya ughaibuni. Lakini katika ile taarifa ambayo ilikuwepo awali tumeona kwamba Rais William Ruto akikiri kwamba kuchelewa kwa mishahara ya wafanyikazi wa umma kumetokana na madeni ya taifa na hatua serikali ya kuamua kuwa haitakopa zaidi ili kulipa wafanyikazi wake. Hilo ndio moja ya ajenda ambazo tutakuwa tukizungumza hapa magharibi hii na viongozi hawa. Tutazungumza naye naibu gavana wa kaunti ya Machakos Francis Mwangangi na vile vile tunaye mbunge wa Kitui Mashariki Nimrod Mbai. Karibuni sana studioni. Asante. Na tuanze tu na kaunti. Muna miezi mitatu hamjapokea fedha kutoka kwa serikali kuu. Inamaanisha nini katika utendakazi na utoaji huduma wa serikali za kaunti? Asante na nashukuru Mola kwa mwaliko huu. Karibu sana. Ukweli ni kwamba kaunti nyingi ziko na mashida mingi sana. Inamaanisha wakati pesa zimechelewa, inamaanisha mandawa katika mahospitali yetu. Hatutapea mahospitali yetu mandawa ya kupea watu ambao walituchagua. Inamaanisha ya kwamba ile watu wanaita usalama wa chakula, food security, hatutaiweza kuishika kwa sababu watu wetu hatutawapa maji. Inamaanisha ya kwamba mabarabara hatutatengeneza. Zile jukumu za county hatutaweza kuzitekeleza kama inavyotakikana. Kwa hivyo kuna changamoto wakati pesa zinachelewa. Lakini niongeze hapo niseme, unajua serikali za county, serikali kuu zote ni serikali mpya. So hiyo machallenge yote tunalialia pamoja tukitafuta njia. Lakini watu wetu wanaumia sana. Ukiona ile kiangazi tumetoka, ukiona kama county ya Machakos tumekuwa na changamoto ya kipindupindu kwa sababu ya uhaba wa maji. Ni challenge kubwa sana kuwa pesa zinachelewa. Lakini niseme jambo lingine. Na nafikiri bunge hili ama hii serikali mpya iko mamlakani itasaidia pakubwa kwa sababu tumeona ya kwamba yale majukumu ya ambayo yalipelekwa kwa county, majukumu kama ya kilimo, majukumu kama afya, majukumu kama ya maji na mengine. Tumeona bado National Assembly, mahali ambapo budget kubwa ina budget yote almost 100% inazungumziwa, wanaendelea kutenga pesa kupea hayo mashirika katika serikali kuu. Sasa unapata serikali za kaunti zinafanya maji, nayo serikali kuu inafanya maji. Serikali kuu inafanya kilimo, serikali ya kaunti inafanya kilimo. Serikali kuu inatengeneza mabarabara, serikali ya kaunti pia inarakisha kutengenezea watu barabara. So I think lakini ungatuzi pesa kuchelewa inaathiri pakubwa operations za serikali za ungatuzi. Ni kuhusishe mheshimiwa Nimrod Mbai, wewe ni mmoja wa bunge ambao naamini paka sasa hivi bado akaunti yako yenyewe tunasema haijatingisika, bado iko vile vile tu. Haijatingisika nikimaanisha haujapokea mshahara wako. Hali hii unaona tunajikwamua vipi? Rais tayari ameshasema kwamba hatukopi tena. Tuajiokoaje kama taifa? Najua ni mzuri kuishi maisha ambayo watu hawajidanganye. Na serikali ni kama kwa boma tu. Wakati unaishi maisha gali ama maisha ki kutumia fedha mingi kuliko fedha yenye unapata, unaona kwa boma unajiweka kwa madeni, unajiweka kwa shida, ni tabu. So serikali imekuwa ikiweka, serikali yenye imekuweko imekuwa ikiweka wa Kenya katika maisha ya kujidanganya kwamba mambo ni mazuri, lakini mambo yanakuwa mazuri kwa sababu ya kukopa. Atuishi kwa zile revenue ama taxes tunachukua kama serikali. Pia hata kama ni deni ambayo liko katika kiwango ya wastani ambayo haijapita kiwango. So tumekuwa tukiishi vizuri, watu wanalipwa mshahara on time, vitu tunaona barabara mpya kubwa zinatengenezwa, tunaona watu mawaziri wanatembea,
kumbe hii fedha ilikuwa ni fedha ya kukopa na tumekopa mpaka tumefika mwisho. So serikali ambayo imeingia imechukua watamu wakati ambayo kukopa imefika mwisho, na rais akakuwa na policy ya kwamba hataki kukopa aswa ile fedha ya matumizi. Katika bajeti tuko na bajeti mara mbili, tuko na bajeti ya development ile ambayo ni ya kimaendeleo na bajeti ambayo inaitwa ya expenditure recurrent ambayo ni bajeti ya mishahara, fedha ni mishahara, mafuta ya gari, kulipa stima, mambo kama yale ambayo si maendeleo yenye inaenda kwa wananchi. So ndio rais akasema kulipa mshahara ni mojawapo ya recurrent expenditure. Hata kopa fedha kulipa mishahara, mishahara italipwa kulingana vile KRA inaendelea kuchukua ushuru. Kama ni kukopa, ni kukopa fedha yenye inaenda kwa maendeleo ya inji. Na ndio unaona KRA bado hawajachukua revenue ama fedha ya kutosha kulinga kutokana na revenues yenye wananchi wanalipa kutoshia kulipa wananchi mishahara na kutimiza mambo yale mengine. Ndio unaona kuna hiyo challenge imekuwa imeaffect counties, sasa imerukia national government kwa sababu pia wafanyakazi, hata tuache wabunge, wafanyakazi kazi wa serikali hawajalipwa mishahara, wabunge bado hawajapokea mishahara yao, counties hawajatumiwa fedha yao haswa zile za recurrent. Lakini wajua serikali inapokea fedha kutoka kwa KRA taxes kila siku. Mm-hmm. Kwa hivyo wakiendelea kuchukua ndio vile wanaendelea kufanya haya majukumu. So ikitoshia leo ya kulipa counties wanalipa. Wakitoshia leo ya kulipa mishahara wafanyakazi wanalipa. Mbeleni ilikuwa ni tunajua kuna mishahara, tumekopa mishahara ya mwezi hii, tukakopa mishahara last month, tumekopa kama mishahara ya miezi kumi. Ni sawa, hatujakuwa na shida kulipa mishahara, lakini tumekopa fedha ya kulipa mishahara karibu miezi kumi. Mm-hmm. Na bado tunaendelea kukopa fedha ya travel, hospitality, yale mambo ambayo ni si maendeleo kwa mwananchi. Mm-hmm. Vile gavana anasema si maji inafika kwa mwananchi, si barabara inafika kwa mwananchi. Mm-hmm. Sio stima inafika kwa mwananchi. Ni fedha ambayo inatumika juu ya vitu ambazo asifeleki maendeleo kwa mwananchi. Mm-hmm. Ndio rais akasema kama hayatakopa kufanya haya majukumu. No. Haya majukumu atayafanya kulingana na vile KRA watarokota ushuru, ndio sasa inji stabilize. No. Na tumeona rais pia hajasema hivyo na akaachia hapo. Ameweka mipangilio ya vile hii ushuru itaweza kuchukuliwa. No. Kwa sababu kuna ile inaitwa tax base. Ama ni watu wangapi tunalipa ushuru? Ni watu wangapi wanalipa ushuru? Na hiyo ndio serikali imekuwa ikiangalia sana kuongeza wale wanabiashara, watu wenye wako na kiwango ama wako na uwezo ya kulipa ushuru, ndio hizi fedha zikuwe zinachukuliwa kwa upesi. Nitarudi kuja kuendelea na mdahalo huu, nipate pumziko fupi. Pia tuweze kufahamu KRA imekuwa ikitengeza pesa. Je, hizi pesa ama hizi pesa zikuwe ikikusanya na imepita yale malengo yake, zinaenda wapi? Labda hawa watanisaidia kujua mimi zinaenda wapi hizo pesa. Tupate pumziko hilo.